Leo siku ndani ya Madi TV. Hiyo ni kwa sababu ya watoto na sio mimi eh. Asante. Sihitaji huo msaada wako na unaweza ukachana na mimi. Nawaalikeni nyumbani kwangu kesho saa 9 mchana. Usimsahau mdogo wako cha usiku na mzee Fuadi. Kwa miezi kadhaa. Alafu mtafutania sheria. Babadura. Wale gani mzangu? Hata mimi sio kwamba sina jambo la kufanya. Nimekupigia simu ili kukufahamisha kwamba Bima Ua ametualika nyumbani kwake. Huu ni wakati wa kuozea. Moja na nusu usiku ndani ya Madi TV.